Yes, ni siku nyingine tena. Jana Simba Sports Club imefanikiwa kuondoka na ushindi mwembamba usio wa bao 1-0. Lakini sio ushindi mwembamba, ushindi wa muhimu kwa sababu ukitaka, kuna msemo nimeuona katika pita zangu mitandao ya kijamii huko, anakuambia ukitaka kujua bao 1 ni kubwa kiasi gani, basi angalia wenzetu juzi walicheza mechi yao na Kagera Sugar na wameweza kuondoka bila kupata hata ilo bao 1. Kwa hiyo basically bao 1 sio bao la kudharau na lilikuwa ni very crucial goal kwa sababu limeweza kutupa pointi 3. Sio, mimi ni Dullah Hassan, niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kukupa uchambuzi ya kinifu au uchambuzi wa kina wa kiufundi nini hasa kilifanyika ndani ya dakika 90 kati ya Mashujaa ambao walikuwa wameikaribisha mnyama Simba Sports Club na mnyama kuweza kunguruma katika mkoa wa Kigoma, au sio? Bwana, kabla sijaenda mbali, nafikiri watu wanabidi wapate kutega sikio kidogo kwa ajili ya kusikiliza hawa wadhamini wetu wawili. Kwanza kabisa kuna huyu anaitwa Dr. Abdul. Huyu Dr. Abdul ni bingwa wa magonjwa sugu. Manake anatibu magonjwa mengi, alafu yale ambayo yameshindikana katika maeneo tofauti ambako labda ulienda. Vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, usikubali we kijana ukasumbuliwa na nguvu za kiume, au sio? Tezi dume, vidonda vya tumbo, mgongo kuwaka moto, maumivu ya kichwa, misuli pamoja na pressure. Haya yote na mengine mengi ambayo siwezi kuyataja yote, basi cha kufanya wewe mcheki Dr. Abdul. Au sio, huyu namba zake bwana ni 0747531853, lakini nimeiweka hapo kwenye poster kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji kupata huduma zake. Usihangaike kuweza kupata huduma za Dr. Abdul. Lakini wa pili ni NWAKA Hardware. NWAKA Hardware mimi nawapenda kwa sababu ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vizuri na vya kisasa. Na uzuri ni kwamba pale unapata vifaa unique ambavyo katika hardware zingine ukienda hauwezi kuzipata, au sio? Hawa jamaa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0655155096, au sio? Yes, tuingie sasa kwenye uchambuzi, au sio? Nini hasa ambacho kocha Abdul Haq Benchikha amekifanya ndani ya dakika 90 katika kuwakabili hii timu ya Mashujaa, au sio? Kwanza kabisa mfumo alioingia nao uliwa surprise wengi kwa sababu alianza na 4-4-3-3, manake 4-3-3, na katika eneo la kiungo ndo tulikuwa tuna mabadiliko kidogo kwa sababu kulikuwa kuna viungo ambao tunaweza tukaita viungo wagumu wakiongozwa na Babakar Sar, na mbele yao kulikuwa kuna Sadio Kanute pamoja na Mzamiru Yasin. Alafu safu ya ushambuliaji aliochagua kwanza nao ilikuwa ni Kibu Dennis akicheza upande wa kulia, Freddy Michael Kubla ni yeye akisimama kama mshambuliaji wa kati, na kushoto kulikuwa kuna Saido Ntibanzonkiza. Sasa nini hasa ambacho Simba walikuwa wanakifanya kupitia hii safu ya ushambuliaji na kiungo pamoja na eneo lao la defense in general, kwa sababu tunataka kuangalia Simba jana dakika 90 tactically walikuwaje, au sio? Kwanza kabisa ni pressing structure yao ilinifurahisha kwa sababu ukijaribu kuangalia, nimekuwekea mfano huu hapa. Kibu Dennis alikuwa anaongoza pressing, yeye akifanya dynamic pressing ya kupress watu wawili, Balama Mapinduzi ambaye ameshuka chini kwa ajili ya kusaidiana na Mpoki Mwakinyuke. Kwa hiyo alikuwa anawapress watu wawili katika eneo moja. Lakini vile vile Freddy Michael Kublan alikuwa akifanya pressing baina ya walinzi wawili wakati, manake amesimama baina ya Ibrahim Wame pamoja na Samson Madeleke, au sio? Alafu kulikuwa kuna Saidon Tibazoki ambaye yeye alikuwa amesimama upande wa kushoto kama unavyoona hapo, na alikuwa tayari muda wote kuweza kufanya turnovers. Sasa hii structure ya pressing yake iliwafanya wale Mashujaa kutafuta namna ya kuweza kucheza kwenye ile press, na solution ilikuwa ni nani? Zuberi Dabi ambaye ndo alikuwa akicheza kwenye double pivot pamoja na Baraka Mtui. Zuberi Dabi alikuwa akishuka chini kwa ajili ya kuwa kama option ya kuweza kupokea pass, kwa sababu ya kutafuta namna ya kuweza kufree na kuweza kuprogress, kwa sababu ile pressing ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo alipokuwa akishuka hivyo, Israel Mwenda naye alikuwa akisogea kwa ajili ya kumzuia yule Zuberi Dabi kutokuwa na uhuru wa kupokea pasi. Kwa hiyo shinikizo ikawa inaanzia hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kulikuwa kuna situation ya man to man dhidi ya Sadio Kanute pamoja na Baraka Mtui, kama hivyo unamuona hapo Israel Mwenda pamoja na Zuberi Dabi, alafu Michael Kublan mshambuliaji huyu akiwa kwenye man to man na Ibrahim Wame, alafu kulia ndo kuna Kibu ambaye anafanya dynamic pressing. Na hii pressing ilikuja kulipa kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna nafasi ambayo aliipata Freddy Michael Kublan dakika za mwanzo mwanzo na kuweza kufanya attempt ambayo iliweza kwenda lango, nje ya lango. Ilikuwa ndo nafasi kubwa zaidi katika mchezo wa jana. Lakini si hivyo tu, hii pressing ambayo ilikuwa inafanywa na klabu ya Simba iliweza kuzalisha bao pekee ambao lilitokana na mkwaju wa penalty, na Kibu Dennis alifanya kazi kubwa
kubwa ya ziada ambayo alimpoka mpira huyu mpoki Mwakinyuke na kuweza kuingia nao kwenye box na kuja kufanywa madhambi na Zuberi Dabi ambaye mara nyingi alikuwa anacheza chini kama nilivyotoka kukueleza awali kwa sababu ya kujaribu kutengeneza ile na watu numerical superiority, yani manake kwa ajili namba kubwa kwa ajili ya kuweza kucheza chini ya shinikizo ambayo Simba alikuwa anaifanya na kuweza kupata bao pekee la mchezo wa jana. Kwa hiyo ndio ilikuwa jinsi ambavyo Simba alikuwa wanafanya pressing. Sasa tuje kwenye jinsi ambavyo Simba walikuwa wanashambulia kwa sababu toka kuja kwa Benchikha au sio, nilishawahi kusema jinsi gani ambavyo Benchikha timu yake imekuwa ikitengeneza mashambulizi. Kwanza anapenda zaidi kutumia combinations ya pembeni, manake kuunda mashambulizi kwa kutumia zile wide combinations tunaita, kwa sababu ukijaribu kuangalia mfano wa kwanza either unaweza akatumia wide combination ya upande wa kulia kama unavyoweza kuona hapo Sadio Kanuti akisogea upande huo akiungana na Israel Mwenda ambaye ali overlap, alafu Saidonti Bazoki akifanya mikimbio ya Sadman Rana na kuweza kutengeneza kitu kama ya triangle ya wachezaji watatu na kuweza kuwafanya Mashujaa kuweza kuwa watatu ili kutengeneza situation ya watatu dhidi ya watatu. Wakati huo katika safu ya mwisho ya ushambuliaji kulikuwa kuna wachezaji wawili ambao ni Kibu Dennis akisimama kama central striker pamoja na Freddy Michael Kubland katika pair ya wachezaji wawili na kutengeneza situation ya 1v1 na mabeki wawili wakati ambao ni Samson Madeleke pamoja na nani pamoja na Ibrahim Ame. Sasa namna pekee ya kutoa mpira sasa kwenye combination ya pembeni kuja kuleta katika kwa ajili ya kuscore hakuna namna rahisi zaidi ya kufanya kama kupiga crosses, na ndio bana ukijaribu kuangalia katika mchezo wa jana waliweza kufanya crosses, Simba waliweza kupiga cross 12 katika mchezo wa jana peke yake. Hiyo ni mfano wa kwanza, lakini ukijaribu kuangalia mfano wa pili huu combination ya upande wa kushoto ambapo unamona Kibu Dennis akikombine na Mzamiru Yasin pamoja na Mohamed Hussein Shabalala na Saidonti Bazoki za kupata nafasi ya kuingia ndani na kutengeneza shape ya double strikers na kuweza kuwa 1v1 na walinzi wawili wakati kama ilivyo kawaida, lakini safari hii ni upande wa kulia. Hii iliweza kusaidia nini? Iliweza kusaidia kuweza kwa sababu Kibu Dennis kwanza ni mind you, Kibu Dennis ana uwezo mzuri sana wa kukaa na mpira na kuweza na kasi yake inaweza kufanya kuwa marked na wachezaji zaidi ya mmoja. Kwa kama mfano hapa aliweza kuwa marked na wachezaji zaidi ya watatu wa Mashujaa na kuweza kumpa uhuru Saidonti Bazonki ambaye ndo alikuwa akifanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu kabisa ya ulinzi kubaki free, na mfano kama hapa refa asingeamuru hii kuwa offside basi angeweza kwenda kuleta madhara moja kwa moja kwenye lango, na basically hiyo haikuwa offside, ni basi tu muamuzi wa pembeni aliweza kutokuwa makini pale. Kwa hiyo hii ni jinsi ambavyo Simba imekuwa ikistructure mashambulizi yake. Kwa hapa unapata picha kwamba upande wa kulia wide combinations zinakuwa soften, zinakuwa zinarahisishwa na Mzamiru Yasin, alafu upande wa kushoto Mzamiru Yasin na upande wa kulia ni Sadio Kanute ambaye anakombine na fullback wake pamoja na Laba Saidonti Bazonki, au sio? Hii ni jinsi ambavyo Simba wamekuwa wakistructure mashambulizi chini ya kocha Abdul Haq Benchikha toka amefika katika kikosi cha Simba. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa jinsi ambavyo Simba walikuwa wanashambulia. Basically vipi ambavyo Simba ikiwa haina mpira? Huu hapa mfano mzuri. Simba wamekuwa wakistructure katika mfumo wa 5-4-1 pindi ambapo hawana mpira. Nini ambacho kinabadilika? Kwenye safu ya ulinzi kuna wachezaji wanne traditional ambao ni safu ya ulinzi ya wachezaji wanne kama kawaida. Lakini kinachoongezeka ni kwamba Babakar Sara alikuwa akirudi chini zaidi kutengeneza safu ya wachezaji watano kwa ajili ya kuwa na namba kubwa dhidi ya wachezaji ambao wanafanya mikimbio ya mwisho. Alafu mbele yao kuna viungo wanne wakiongozwa na Kibu Dennis, kulikuwa kuna Saidonti Banzonkiza, kulikuwa kuna Sadio Kanute pamoja na Mzamiru Yasin, alafu mbele kabisa akisimama talisman mwenyewe Freddy Michael Kublan ambaye ana uwezo mzuri tu wa kufanya zile link up play, au sio? Hiyo ndio inakuwa structure yao. Na ukijaribu kuangalia nidhamu ambayo Benchikha amekuwa akiitumia katika kujilinda, ukijaribu kuangalia hata mfano huu hapa, mara nyingi amekuwa akitumia mstari wa wachezaji kuanzia watano pindi ambapo timu yake inashambuliwa, na mara nyingi wamekuwa akiinvolve either wingers kama mfano kama Kibu Dennis amedrop very deep kuweza kuunga mstari wa kwanza wa kulinda, lakini muda mwingine hata mlinzi na maanisha kiungo wa kati wa kukaba anasogea zaidi na kuunda kama eneo la center back
back, yani anasogea katika mstari mmoja na ma center backs wake ili kutengeneza basically wachezaji kuanzia watano kwenye eneo la kujilinda. Na hapa ilikuwa inawa limit hawa Mashujaa kuweza kuwa na madhara, kwa sababu walikuwa wakifanya runners in behind walikuwa ni washambuliaji wawili attacking duo ambao ni Relent Tulusajo pamoja na Adamu Adam, alafu na Abdulrahman Musa ambaye alikuwa ki overlap muda mwingi na kutengeneza ile situation ya kufanya ya kuwa wachezaji watatu wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri nimeweza kuonyesha hapo vizuri kabisa. Sasa hii inakuwa Simba wanakuwa na numerical advantage dhidi ya Mashujaa, na ndio maana haishangazi katika mchezo wa jana kuona Mashujaa wameweza kufanya attempt mbili tu, maana yake wamepiga mashuti mawili tu on target katika dakika zote 90 ambazo wamecheza, na walikuwa hawana ile constant threat ambayo ilihitajika kuwa nayo. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambavyo Simba imekuwa ikijilinda na jinsi ambavyo Benchikha amekuwa ki structure timu yake iweze kujilinda. Sio kwa leo nafikiri nimeishia hapo, natumai kuna vitu vingi sana kwenye video hii umeweza kujifunza kulingana na kikosi chako cha Simba, jinsi kinavyocheza kiufundi na vitu kama hivyo. Naomba tuendelee kushirikiana ndugu zangu, mimi Dullah Hassan nitakuwa nikiendelea kuwapa updates, uchambuzi mbalimbali wa kina kuhusiana na mambo kama haya. Mtafute Dr. Abdul kama unasumbuliwa na matatizo yoyote sugu yanayokusumbua kwenye mwili wako, maradhi tunaita maradhi, labda vidonda vya tumbo, pressure, labda unasumbuliwa labda na bawasiri, nguvu za kiume, tezi dume na vitu vingi vingi ambavyo vimekuwa vikikusumbua, basi wewe cha kufanya mtafute Dr. Abdul. Au sio, nakutajia namba zake. Namba zake ni 0747531853. Ofisi zake huyu anapatikana Kariakoo, au sio? Ukifika Kariakoo wewe mpigie, alafu kama unahitaji kukutana naye basi atakuelekeza wapi ambako mnaweza kukutana, au sio? Kama bado huja subscribe unachelewa, hakikisha una subscribe kisha una turn on notification ili tunapoposti video zetu uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.